acha niseme Kiswahili kidogo na Kiingereza. Sawa sawa. Mimi nasikia Ruto ananungunika ati Rais Uhuru haitakikani aunge Raila Amolo Odinga mkono. Na anasema rais ambaye anatoka inatakikana akuwe neutral. Ninataka nimwambie kila jurisdiction, hata ukienda Amerika, wakati Obama alikuwa anatoka alikuwa na support Hillary Clinton. President yeyote anatoka kwa ofisi lazima aunge mtu mkono. Na hata Ruto ni uwivu ndiye inamsumbua. Alikuwa anataka Uhuru Kenyatta amuunge mkono na Uhuru amekataa. Uhuru anaunga mkono Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Hataki kuunga mkono Mwizi ambaye ameharibu uchumi ya nchi hii. Kwa hivyo Ruto kaa kando, wacha sisi bwana. Wacha mchezo bwana. Kama unataka kuonana na sisi, onana na Mbadi ana kwa ana. Hata saa hii Ruto is not even a chairman of a party. He's not even a chairman of a party. He's a nobody. Adam Bad is more senior than William Samoei Ruto. Asante ni sana, Mungu awabariki. Haya, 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 haya. Sorry, oye. Sorry, Tibim.